Stephen George Pollock. Kuri ni hatari kwenye sanduku lile, Pepa Kriza moja tabo ga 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 ga. Wanapata bao la kwanza kabisa dakika 26 hapa. Kipkurui pale anaonyesha kwamba yeye yes. Tindo pasi tu kule kwa kweli jaribu kuangalia kitu kisanduku lile. Na aliachilia pale shot ile ambayo piga pale. Arija Babaruti pale kwa lango lile. Na goalkeeper hakuweza pale kwa kweli kuzuia. Goalkeeper Robert Boya kwa kweli hakuweza kuzuia kwa sababu baada ya ngoma ile alijaribu walicheza alijaribu kutoa pembeni huko kijana huyu. Aliachilia Baruti ile lakini goalkeeper hakiweza. Kipkurui ile bila shaka alimuona vile mwenzake akishinda akifunga magoli Enosh. Na yeye si ameanza kazi ile. Alimuona Enosh kika kucheza Kisumu All Stars kucheza na Ulinzi. Mmoja wafungaji mbele kule Enosh alifunga magoli mawili. Vile bingwa barani Afrika. Charia de papas y aquí me que pase Zaki en Zine Baez de Palaka la caca guarda pata bao moja hilo kwa kweli bao ambalo kwa kweli pia pale ambalo kwa kweli aliachilia fataki pale kwenye sanduku lile Mushiri Bonfas Mushiri huyu na unajua mpira ndio katikati pale Masharia kutoa pasi kule ikanyeminyo ikaminywa kule kwa kijana huyu Mushiri Bonfas aliachilia fataki kule pembeni na goalkeeper alijaribu hangeweza pale kijana huyu Robert Mpigano David angalia ilitoka kule baada angalia alivyoachilia mguu kushoto kule goalkeeper hangefikiria angefanya vile manake ulianzia katikati Mushiri ngoma ile ilipotoka kule alafu ikaika guswa tu kwake kijana huyu Bonfas Mushiri na aliweza kuachilia fataki ile kwa vile vile kuta kwamba kuna huyo captain penalty ile kuna pale unakuta pale ni kwamba baada ya referee hapa Omweno Omweno baada alipojaribu kwenye sanduku lile hapo kwa kweli kapigwa ndani ya sanduku lile ukiangalia kwa kweli kijana huyu kapigwa kwenye sanduku lile kijana huyu Wellington Ocheng. Ah, kwa kweli pale alitandika pale kwenye sanduku lile. Hiyo bila shaka yule ni penalty ile tuangalie. Haya. Anakwenda kule na kuja kile kule chana kule. Goal! Captain pale kwa kweli. Anafunga bao lile. Captain kuonyesha kwamba yeye kwa kweli kapaa jukumu hilo. Kuna na kwa kweli anawaonyesha kwamba yeye ana uwezo na kwa kweli alipokuja ku alikuja kaambia maana aliposema kwamba hata kama ameondoka pale nani Shakava mimi nitasimama na nitajituma mimi Kenneth huyu Mguna sema kwamba mimi nitajituma na hakika kwamba nitaipeleka mahali pazuri tu timu ya Gor Mahia katika uongozi wangu kama captain. Angalia jinsi alivyofunga manake alijaribu kupiga kile goalkeeper ali kwenda akajaribu kupangua ngoma ile pale Robert Mboya lakini tena kwa mwepesi kabisa vile vile alikuwa pale pale na akaifunga ambapo hata kama angekosa
Boniface Omondi alikuwa pale. Mpira ile kwenye mashambulizi yupo kila mahali yupo kijana huyu. Kwa hiyo ni shughuli kubwa hii ambayo haina kusara. Jaribu tena kwa kule kijana alitatendwa bao pale kile mwana kwa bao uzuri kabisa lile. Anafunga bao safi kabisa mtazamaji kwa kweli. Unamkuta ni kijana huyu nimesema hapa lazima uangalie sana. Kwa sababu kijana huyu Mushiri ni mchezaji ambaye ni mchezaji hatari sana. Lazima waangalie kwamba chochote kile anaweza fanya wakati wote. Angalia vile alifunga lile bao. Alilipia piga kwa mbali kabisa. Nilikuwa shamuona kwa sentimita chache kidogo ilikuwa maana kilikuwa ameshatoka pale kwenye sanduku lile. Goalkeeper huyo Robert Mapigano alikuwa amemwangalia kijana huyo anasema mchezaji hatari za Boniface Mchiri. Alikuwa amemuona akasimama wapi. Kwa hivyo hangeweza kutoa mpira kwa sababu alikuwa kwa hatua sijui ile ngula katika piaji ya Beke. Jaribu kuyoka kaka! Hapa mtazamaji nakwambia bila shaka mambo yanakuwa ni mazito hapa sasa hivi. Nimezungumza sasa hivi kwamba Gor Mahia wapo nyumbani. Wapo nyumbani na kwa kweli Charles Omanyi, Momanyi, Wendo. Maraka najua kwa kweli kuna wachezaji wengi mno kwa Gor Mahia wanakimbia. Kwa mfano watu wamemtegemea Lorenz Juma lakini wanajaribu kusahau kanaambiwa Wendo yupo pia. Wanakwenda kwenye sanduku lile kwa sababu safa kumaliza tu pale. Anapiga kurata! Captain pale Muguna anapachika bao la pili hilo kwa kweli. Piga bao safi kabisa, ngoma ile iliminywa ikarudishwa katikati pale lakini ikapata pale Iwaja pale captain pale Muguna na anafunga bao la pili huyu Kenneth Muguna. Anapachika bao la bao safi kabisa lile. Marke ngoma ile ilichezwa vizuri kabisa. Kwa safi ya Belo kujaribu kuiminya katikati. Angalia jinsi ilivyo gazi ufanya ile. Ilipata pale captain pale Kenneth Muguna. Na alijuliza tu na anafangalia kazi aliyofanya. Goalkeeper alikwenda mzima mzima pale Robert Boya lakini tayari ngoma ilikuwa imegusa kamba kule. Kazi hapa inazua kazi kuliko kazi yenyewe. Mtazamaji, kazi inazua kazi kuliko kazi yenyewe. Kwa kweli kuna wachezaji ambao wanajituma sana. Piga tari kule! Katika dakika za ziada hapa msikilizaji, dakika tatu baada ya 90 anapachika bao la tano hapa msikilizaji. Kijana huyo Boniface Omondi aliingia kwenye sanduku lile. Boniface Omondi anapachika bao la tano hapa mtazamaji, kama nilivyosema inaonekana Seven George Polak magoli yake inaonekana ni matano matano. Sasa mfumo wake sasa anatunaotumia wa magoli sasa tano tano sasa. Manake nafikiri ni mfumo utakuwa kwa wake wake huyu Polak. Mfumo wa magoli tano tano. Manake naona ni bao la tano lile na ambalo kwa kweli hakutaka angalau kufanyaje. Boniface Omondi aliachilia fataki.